Hii kesi venye iko yenyewe inaleta issues za haki za kibinadamu. Na katika kazi yetu ni kutetea haki za kibinadamu sana sana za Wakenya. So ndio maana wakati hii kesi ililetwa na familia za hao wanaume wanne, tuliona tuchukue hii kesi juu ilikuwa inaleta issues mingi sana za kukiukwa kwa haki za kibinadamu. Kwa mwanzo nitasema ya kwamba the first issue ambayo tuliona haki za binadamu kibinadamu zilikiukwa ni kwamba ile kesi ambayo walifanyiwa South Sudan, hiyo kesi ilileta issues mingi sana kuhusu utaratibu ambao ulitumika kwa kisheria, na sana sana kwa sheria za haki za kibinadamu kuna taratibu ambazo lazima zifuatilizwe na koti, na sio Kenya pekee lakini ni koti katika nchi zote nchi zote duniani. Kwa mfano lazima mtu apewe fursa ya kuwa na wakili kotini, lazima mtu apewe fursa ya kuhoji witnesses ambao wanaleta hii kesi, mtu lazima apewe fursa ya kusikizwa na koti ambayo itakuwa haina influence kutoka nchi ama kutoka kwa mtu mwingine. So kwa hii kesi ya hawa vijana wanne ilionekana ya kwamba ule wakili ambao alikuwa anawatetea alitishiwa na serikali ya South Sudan. Kwa hiyo maana akaweza kujitokeza, akaweza kujiondoa kwa hiyo kesi juu alihofia maisha yake. Au vijana wanne pia hawakupewa fursa ya kuhoji witnesses ambao walifikishwa mahakamani. So kuna hizi taratibu ambazo hazikufuatiliwa. Na katika sheria na sana sana sheria ya haki za kibinadamu lazima mtu apewe fursa ya kuwa katika kujieleza ili hata kama judgment itapeanwa ikuwe judgment ambayo ni fair, iko na usawa. Sana sana tunataka sasa serikali ya Kenya ingilie kati. Juu sasa vijana wamefungwa na koti ambayo ni ya nchi nyingine. So hii inakuwa ni issue ambayo serikali yetu lazima iingilie. Kwa mwanzo wakiwa ni vijana wa Kenya, katiba yetu ambayo huwa ina apply to all Kenyans, haki zao ambazo ziko kwa constitution hii yetu ya Kenya lazima pia ziwe zinahifadhiwa. Hata kama wako South Sudan, haipingi ya kwamba wameacha kukua Kenyans. So zile rights ambazo wako nazo kwa katiba yetu ya Kikenya lazima serikali yetu iendelee na iweze kuongea na nchi ya South Sudan kuhifadhi hizi haki zao. So sisi kama tume venye tunataka ni kwamba serikali yetu wajitokeze, kama ni Ministry of Foreign Affairs ama kama ni rais mwenyewe ajitokeze aweze kuongea na watu ambao wako involved kwa South Sudan through diplomatic means ama mwendelezo wowote, waweze kuona ni vipi ambazo wataweza kuhifadhi haki za vijana wanne. Familia tumeongea nao sasa kama wiki mbili, na before wakuje kabla wakuje kwa tume walikuwa wamejaribu njia nyingi sana za kuongea na serikali. Mpaka wa sasa hakuna kitu imetokea kuhusu hiyo kesi. Serikali inaonekana kama imefungilia tu, imenyamazia hiyo kesi. So sasa venye tulichukua hii kesi kama tume, tunajaribu kuangalia ni vipi ambao tunaweza fikia serikali tuweze kuona ni vipi serikali inaweza ingilia kati. So kwa sasa tumekuwa tukiongea na familia, tumekuwa tukiongea pia na tukiangalia ni njia ipi ambayo tunaweza tumia kuona ya kwamba wa vijana wamerudishwa. So kama ni kuna njia nyingi ambazo tunaangalia. So tunaweza uliza serikali iongee na serikali ya South Sudan through diplomatic means. Tunaweza pia chukua the legal means, which is filing a case against the state for failing to protect its citizens. So there are many many avenues that we can use, but kwa sasa tunaangalia ni njia ipi tunaona itakuwa ni sawa kuchukuliwa hii kesi.